Faida msikilizaji wa UFM 107.3 Dar es Salaam bado ni bila haya nafasi hapa Kevin Sabato anaingia kwenye box. Kevin Sabato akakula Salum Kihimbwa. Wanacheza pasi nzuri Kevin Sabato na Salum Kihimbwa na kuipa uongozi Mtibwa Sugar. Bado here pa fasi ambali dribble Kevin Sabato akaweka juu mpira kiamini kabisa Salum Kihimbwa yupo hii ni kuelewana movement aliruka ule mpira Joram Mkeveke.